Udia kuteule umbea ulodhahiri mwenzangu, siule usikize siubakishe. Ndo maneno kamili ya kwangu, karibisha katika stories zetu zinazo trend na zitakazo trend hapo wa Afrika Mashariki. Bana mimi nisho presenter Ali. Shukrani za dhati kwa yote ambaye amehakikisha kwamba amesubscribe katika YouTube channel ya kwangu. Leo Jumapili Machi tarehe 10 mwaka 2019, Afrika imepatwa na mshtuko mkubwa baada ya ndege ya shirika la Ethiopian Airlines kuanguka nchini Ethiopia majira ya saa 2:38 asubuhi. Hapa nimekuandalia story ambayo inahusu hii ndege ambayo ilikuwa ni na abiria 147 na wahudumu 8 na wote wamefariki dunia na hakuna aliyefanikiwa kutoka akiwa hai. Hii ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika hilo, anaitwa Tewolde Gabre Mariam. Ndege hiyo aina ya Boeing 737 Max ET-302 ilipoteza mawasiliano dakika 6 tu baada ya kuruka kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole uliopo jijini Addis Ababa, Ethiopia. Abiria na wafanyikazi waliokuwemo kwenye ndege hiyo wanatoka katika mataifa 33 tofauti, na ajali hii inakuwa ni ya kwanza kubwa ya ndege kutokea nchini Ethiopia tangu waziri mkuu wa taifa hilo Abiy Ahmed aingie madarakani na ndiye mtu wa kwanza kutoa taarifa hizo za ajali. Ndege hiyo pia imeanguka katika eneo la kusini mashariki mwa Addis Ababa karibu na mji wa Bishoftu na inakadiriwa kuwa ni kilomita 60 kutoka katika uwanja wa ndege wa Bole. Toleo lingine la ndege linalofanana na ndege hiyo lilipata ajali kama hiyo miezi kama mitano hivi iliyopita huko Indonesia. Huko Indonesia ambapo ndege ilikuwa mali ya shirika la Lion Air na watu wote 190 walifariki dunia. Nchi zilizoongoza kuwa na abiria wengi kwenye ndege hiyo ni Kenya ikifuatwa na Canada. Kenya ilikuwa na abiria 33 na Ethiopia na Canada ilikuwa na abiria 18. Ndio story ya Tanzania iliyokuandalia. Shukrani za dhati kwa yote ambao wamesubscribe katika channel ya kwangu. Nitakuwa nazidi kukupa stories zote.